na mwadhani waho ni wa he ayamatiyo kuoto neitati meme shia shia lagia shugo deru boiga goreanga iarenda kugwa koro shia evangelist, leader, wageni ambao tuko nao siku ya leo na kanisa la Mungu. Nimewasalimu nyote amjambo. Ati jambo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Hakika hivyo ndivyo ilivyo bila shaka. Kwa majina naitwa Reverend Ken na nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa Embu. Lakini wakati huu na shiriki kanisa pare Kamete Prison. Hapo ndio tuko na wazee na vijana pale ambao tunarekepisha na haki. Hata kama si mahali pazuri sana pakua, tunamtumainia Mungu kwa kila jambo. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu na sio kama binadamu. Kwa wakati mwingi sana uanga nasumbuka mawazo yangu sana. Na nafika mahali sababu kazi ile nafanya pale sio rahisi hata kidogo. Sababu kuna wale waliamua hawatabadilika. Hata waletwe pale njera. Wengine tu waliamua hata wakiwa pale waendelee kusumbua. Wengine ni vijana wetu ambao ni askari na wazee ambao kwa wakati mwingine wengi wao unakuta hata ni wambaya kuliko wale wamefungwa. Kwa hivyo ile kazi sio rahisi. Na wakati nasikia fikra yangu imesumbuka sana, wanga nachukua hiki kifaa, naenda YouTube na nafuata mahubiri ya Kibishop. Sababu wacha tu nimuite mzee. Mzee huyu ambaye ni baba yetu sisi, sijui naweza sema nini juu yake. It is through your grace. You have a lot of grace. Yani grace ya Mungu ndani yake ni nyingi mno. Anaongea neno la Mungu kwa utulifu. Hata kama ulikuwa umetenda dhambi unasikia tu, wacha nirudi kwa njia za Mungu. Wakati umelemewa sana na unasikiza neno lake, litakuvunza sana. Si mwenye kiburi. Wengine wakipewa nafasi kama hii
Hata sijui kama kanisa itakarika. Na leo nimesikia tu uzuni mwingi sana kusikia kwamba unaenda nyumbani. Sababu mimi hata nikipewa hiyo navazi yako siwezi. Hata nashangaa kuona watu wanaipigania na shindoa. Ai! Ingekuwa ni mimi naulizwa, mimi ningesema tu usiende retire. Sababu sidhani kama kuna mtu saa hii anatosha. Sidhani. Sababu sio rahisi kukua baba ya watoto wengi. Wengine ni wasumbufu, ni wachungaji. Wengine ni wasumbufu, ni maaskofu. Wengine ni wasumbufu sana, ni wanakomiti. Ai! Sio rahisi. Mimi hata kama siwezi omba vitu vingi, ningeomba tu Mungu anipe roho kama yako. Naonanga kama naweza kuwa tajiri wa ajabu. Sababu ni sio rahisi kukosana na watu. Hakika yote uliyoyatenda sisi kama binadamu tunaweza yasahau. Lakini jambo moja tu najua, Mungu ataenda pamoja na wewe. Ukipungukiwa muite Mungu. Hata kushughulikia, atashughulikia jamii yako. Na baba, unapofika wakati wa kustaafu, liombea kanisa letu mno. Sana. Tunahitaji maombi. Kwanza wachungaji sana. Sababu tu ni kwa neema tutaweza kupeleka hili kanisa mbele. Kwa hivyo niseme nimeokoka. Na napenda kanisa hili sana. Lakini kulingana na the nature ya kazi yangu wakati mwingi sana, leo ni vile nimetoroka. Wacha tu niseme ukweli. Imebidi nitafute ofisa mwingine nimpee jukumu hili na mimi niweze kuja hapa. Sababu wakati niliamka asubuhi, nikafungulia simu, nikasikiza mahubiri yako, nikaona haitoshi. Ikabidi tu nitoroke kazini ninje. Nisikia moja kwa moja. Sasa nyinyi simu naomba mko na jambo la kujifunia. Na ningeomba hivi, wale ambao wamesema kanisa ni scars pande ile, mimi ningewasukuma huko. Endeni mshikane na huyu. Anzisha huko. Endeleeni na ibada huko. Tutawashikilia. Ama namna gani? Tusikae mahali pamoja zote. Sababu nimeona kuna watu wengi sana wa NICA wanahangaika. Your Grace the Archbishop. Nimegundua kwamba pia upande wa Huruma huko, Donor Home, kuna washirika wetu. Na kama kutakuwa na kanisa pipeline, nitawapea familia ingine nzima ambayo pia ni yenye uwezo, imebarikiwa na Mungu, ili muweze kuendelea pamoja na wale. Sawa sawa. Sababu sasa waliniuliza tutakuwa tunaenda kanisa wapi. Wameenda Redeemed, imezindikana. Wameenda wapi, imezindikana. Unajua sasa kama vile umelewa, ndio unasikia unataka kuendelea vivi hivyo. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikirie kazi ya Mungu. Kama ni hii ya mjengo ikifika, mtuite, tulete mali yetu ili hii kanisa ijengwe. Sawa sawa. Na Mungu awabariki na awatende mema. We love you so much. Thank Amen. You. Reta Peshit, Reverend Ken. Thank you so much. Evangelist, say hi to the church.